Now, at the rise of the House, Senator Aaron Churiot was contributing in his capacity as the majority leader, and he had a balance of 54 minutes. He is not present, and therefore those minutes shall be forfeited. And now, honorable senators, the floor is open. Senator Omar Sheikh Mariam. Thank you, Mr. Speaker. I wanted to comment on statements. No, we are long past that. Senator Olekina, we are on the coffee bill. Senator Mundiga, as you gather your thoughts together, Senator Olekina, can we hear Senator Mundiga? Asante para speaker. Mimi ni vice chairperson wa agriculture. Nashukuru committee ya agriculture ile kazi tulifanya, kwa sababu wakati tulikuwa natembea tulienda Kericho, tukaenda Kisii, pia tukaenda Embu County na tukaenda Kirinyaga na Nyeri, na tulikutana na wakulima wale ambaye tunajua kutoka miaka mingi mambo ya kahawa. Wakati tulikuwa tunakuwa watu wazima, ndio kahawa ilikuwa kila kitu. Na wakati tulikuwa nasukua maoni ya hao watu, ilikuwa ni kilio, kwa sababu watu wengi walikuwa nasema huwa wanauza, wanalima, wanafanya kazi yote, lakini ikifika wakati wa kufuna wanavuna vizuri, na pia wakiuza inakuwa hata kupata zile pesa inakuwa ni shinda. Bwana Speaker, tuliona tusukue maoni ya watu wote, kwa sababu katika kahawa ni moja ya kilimo katika Kenya. Kwa kaunti 47, kaunti 35 sinalima kahawa. Na pia si kahawa peke yake, kuna vitu mingi, lakini tunajua kahawa ni kitu ambaye ni muhimu, kwa sababu ndio kila kitu katika ulimwenguni, na kahawa inakunywa, inauzwa Kenya, inauzwa nchi zingine za ngambo. Na wakati tulisikia hiyo maoni, tukaona tukuje tukae chini tuangalie tuone tutasaidia mkulima na namna gani, upande wa mbei na upande wa vataraisa na mambo mingi. Ndio kilimo ya kahawa, watu waache kukatakata, waweze kurudi kufanya vile inafaa. Tukaona ni vizuri wale